Hello, my name is Anita Kadesa Wamalwa. Nimekuja kushukuru Vuo TV kwa mchango nimeipatia kwa sababu ya matibabu follow up ya afya mwili yangu. Nimekuwa nikilia nikijiuliza nitatoa wapi pesa ya kwenda matibabu. Maana nilikuwa nimeadmitted Kitale District Hospital nikatibiwa, nikatoka, lakini mwili wangu ulikuwa bado uko na bado ungali na maumivu, na alikuwa nimeambiwa nipige picha ya CT scan, EEG na hiyo MRI ili waweze kujua wataanzia wapi kwa sababu juu ya matibabu. Na kupitia kwa kilio changu, Vuo TV waliweza kunisikiliza na wakasimama na mimi, na nikachangiwa na watu. Nimeenda referral, nimepigwa picha ya CT scan kule referral hospital. Hii hapa picha ya CT scan. Nikapigwa picha ya EEG. Hii hapa EEG. Nikapigwa picha ya EEG. After EEG nikaandikiwa dawa hapo hivyo. Hiyo dawa nimepewa, hiyo dawa nitumie, then nitarudi kumuona daktari. Narudi kwa picha ya EEG. Hii picha mnayoona hapa ya EEG ni picha inasimamiwa na watu wa kama uko na shida ya epilepsy. Inapigwa iangaliwe kama brain iko sawa, iko ama iko affected. Kupitia kwa hiyo picha ya EEG imetoka iko normal, niko sawa. Then mimi sina epilepsy, sina kifafa. Nimepigwa picha ya EEG, nikapimwa damu. Hakuna ugonjwa nimepatikana nayo kwa mwili. CT scan imetoka normal. Problem ile niko nayo sasa, yenye nimekuwa nikielezea kwa daktari after hizi picha, kichwa yangu iko na echo sound, more echo sound, kichwa ni kizito. Kusahau, mwili kutetemeka, ambapo daktari anasema niko na shida inaitwa trauma.